Je, unaijua historia na chimbuko la somo la hesabu duniani? Hesabu ni mojawapo ya taaluma kongwe zaidi duniani, iliyoanza hata kabla ya maandishi rasmi kuanzishwa duniani. Mwanzo wake unatokana na mahitaji ya msingi ya binadamu kama vile kuhesabu mifugo, kugawa chakula na kufuatilia mali. Kadri jamii ilivyokuwa inazidi kukua, ndivyo hitaji la njia sahihi za kuhesabu lilivyozidi kuwa muhimu duniani. Na hii ni TriGen Media. Katika hatua za mwanzo kabisa, watu walitumia njia rahisi kama kuweka alama kwenye mawe, mifupa ama miti kuwakilisha idadi. Hii ilikuwa aina ya awali kabisa ya kuhesabu, yani counting system, ambayo baadaye ilikuja kuwa msingi wa mfumo wa namba tunazotumia hadi leo. Ustaarabu wa kale wa Misri ndio uliokuwa miongoni mwa miongozo muhimu sana kutumia hesabu kwa vitendo, hasa katika ujenzi wa majengo makubwa kama vile piramidi, upangaji wa mashamba kando ya mto Nile na kupanga kalenda. Walitumia hesabu kupima urefu, eneo na ujazo kwa ustadi mkubwa. Kwa upande mwingine, watu wa Babeli walikuwa na mfumo wa hali ya juu wa hesabu uliotumika na kutumia msingi wa 60, yani sexagesimal system, ambao hadi leo unaonekana katika vipimo vya muda kama vile sekunde na dakika. Walikuwa pia na uwezo wa kutatua matatizo ya algebra na geometry. Katika ustaarabu wa India kulikuwa na maendeleo makubwa sana ya kihesabu, hasa katika uvumbuzi wa mfumo wa namba za kisasa kuanzia sifuri hadi nambari 9 pamoja na dhana ya sifuri. Ugunduzi huu uliifanya hesabu iwe rahisi zaidi na yenye nguvu kubwa katika kufanya mahesabu magumu. Wagiriki wa kale nao walileta mapinduzi makubwa kwa kubadilisha hesabu kutoka matumizi ya kawaida kwenda katika mfumo wa mantiki na uthibitisho. Walisisitiza hoja na ushahidi, yani proof, jambo lililoweka msingi wa hesabu ya kisasa. Mwanafalsafa Pythagoras alitoa mchango mkubwa katika kuelewa uhusiano kati ya namba na maumbo, hasa kupitia nadharia yake maarufu ya pembe tatu, yani Pythagoras theory, ambayo bado inatumika hadi leo. Vile vile Euclid, akijulikana kama baba wa geometry kwa sababu ya kazi yake kubwa katika kupanga na kuandika kanuni za geometry katika kitabu chake cha Elements, ambacho kilitumika kama rejea kuu kwa karne nyingi, ana mchango mkubwa pia. Katika zama za dhahabu ya Uislamu kulikuwa na maendeleo makubwa ya hesabu kupitia tafsiri na uboreshaji wa kazi za Wagiriki na Wahindi. Wanasayansi wa Kiislamu waliendeleza hesabu kwa kiwango cha juu zaidi. Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi ni miongoni mwa wanahesabu mashuhuri wa kipindi hicho. Alianzisha algebra kama tawi muhimu la hesabu. Kazi yake ilisaidia sana katika kutatua milinganyo na matatizo ya kivitendo. Neno algorithm linatokana na jina la al-Khwarizmi, lililoonyesha jinsi mchango wake ulivyokuwa mkubwa katika kuunda mbinu za hatua kwa hatua za kutatua matatizo ya kihesabu. Maarifa ya hesabu yalienea Ulaya kupitia tafsiri ya vitabu vya Kiarabu katika zama za kati, jambo lililosababisha maendeleo makubwa wakati wa Renaissance, ambapo elimu na sayansi zilianza kushamiri tena. Katika karne ya 17, mwanasayansi Isaac Newton pamoja na wengine waligundua calculus, ambayo ilisaidia kuelezea mwendo, nguvu na mabadiliko katika sayansi ya fizikia na uhandisi. Kwa ujumla, hesabu haikugunduliwa na mtu mmoja, bali ni matokeo ya jitihada za vizazi vingi na ustaarabu mbalimbali duniani, kila mmoja ukichangia kwa namna yake kulingana na mahitaji na mazingira yao. Leo hesabu ni msingi wa maendeleo ya sayansi, teknolojia, uchumi na hata maisha ya kila siku. Historia yake inaonyesha jinsi binadamu alivyoendelea kiakili na kielimu, kutoka kuhesabu vitu rahisi hadi kutengeneza mifumo tata inayotumika duniani kote. Kwa ufupi, hilo ndilo chimbuko la hesabu duniani, na hii ni TriGen Media.